It's 5:05 in the a.m. Okay. Mm-hmm. Time for you ya kutoka. Hours later. Samandaz. Ah, the rain is gone. Thank God. Let's hit the road. Sendo ile pale, Sado Sea Line. 11:30. Kachokin, eh? Yeah.
wapi? Tunapaku wapi? Ah, car ferry place. Ni wapi Sami? Huku ni no entry. Hapo kando. Left. Hapa? Tuende mpaka kwa ile watchman. Anda hivyo hivyo tu. Uulize. Hai, ya arimasu. Hai, kilo っていくつです? 何 cc ですか? 650.650.2 hours later. Ile kazi. Sio hotel, sio.
Left or right? Apa navi? Ndio hiyo meli yako Sami. Ndio hiyo feri yako. Feri kubwa sana hii. Ni kikubwa eh? Hii ni meli. Hii ni meli. Ah. Just because wametengeneza zingine poa zaidi. Tuko ndani. Hey, hapa hata hawaiki kwa bei. Hiyo ni 250. Hiyo kewa unaambiwa lipa 10 na mbili. Temperature inasema 36. Sado hii.
インサードピアノ好きや、あくなんかまっすぐの。Here comes the Japan Sea. Japan Sea in your hero.Yeah, but.